Washiriki wanavuka bahari kutoka kisiwa cha Mbudia kuelekea katika fukwe za White Sands, ambapo Jaji Evans Bukuku anawasubiria ili kuwapatia matokeo ya changamoto iliyopita. Na mshindi wa round iliyopita ambao ni piga vita baruti, ndio, na wengine wameshindwa kabisa kupiga kabisa, ndio. Mshindi wa round ile kwa muda wa dakika 1 na sekunde 28 ni timu ya Chavali na wote. Wow! Yeah. Yeah. Yep. Thanks, bro. Thanks, bro. Kwa hiyo mshindi wa piga vita baruti anapata immunity katika zoezi linalofuata, challenge inayofuata, ikiwa na maana kwamba hatuonani na sisi majaji kwa siku hii. Sasa hamtatuona. Wengine sita na kazi kidogo. Sasa hali halisi. Jaji Evans unafanya kazi nzuri kweli kweli. Mimi naona niwaachie kazi yangu kwa siku hii ya leo. Mimi nitasimamia makazi ya washindani, maana ni washindani saba tu watapata nafasi ya kuenjoy maisha ya White Sands. Sasa wanaingia katika shindano la mwanzo wa mabadiliko, maana ni kweli mwanzo wa mabadiliko. Sheria za shindano la mwanzo wa mabadiliko. Shindano hili ni la mtu mmoja mmoja. Washindani wataruka kamba iliyozungushwa na wanasarakasi wetu. Washindani wataruka kwa kuiga mfano wa wanasarakasi wetu. Kutakuwa na mizunguko minne ya kuruka kamba. Muda utazingatiwa. Mshindi ni mshiriki atakayeruka kwa usahihi zaidi akifuata mfano wa wanasarakasi. Nakumbuka enzi za kuruka kamba tulipokuwa wadogo. Sasa tunakumbushiana, au sio? Hebu tuone. Tuko katika mzunguko wa kwanza, awamu ya kwanza katika zoezi hili, na mtaalamu wa kuruka kamba anawaonyesha mfano wa vile inavyotakiwa waruke kamba washiriki. Zamu ya subject sasa. Kipenga kinapulizwa. Anasindikizwa na ngoma maridadi kabisa, mirindimbo ya ngoma inawasindikiza. Sekunde zinayoyoma. Dhumuni ni kuruka kamba kwa muda mrefu zaidi kwa staili zile ambazo zimeelekezwa na mtaalamu wa kuruka kamba. Mizunguko ya zoezi hili itakuwa ni minne jumla, kwa baada ya hili kutakuwa kuna mitatu mingine. Zaka limaliza ndani ya dakika moja na sekunde chache. Yes, hii ataweza kudumu kwa muda gani? Goma zinatusindikiza. Tupe muda, ni saa ngapi hapo? Tumedumu muda gani hapo? Dakika moja, sekunde kumi. Nafikiri huyu sasa ameweza kumpita yule aliyemtangulia. Safi kabisa bana Henry, twende kasi. Ah, dakika moja, sekunde 18. Isack kwa wepesi wake nategemea kwamba pengine ataweza kufanya vizuri katika zoezi hili la kuruka kamba. Kutokana kwamba uzito wake pengine tunategemea kwamba utakuwa ni mwepesi zaidi, kwa hivyo zoezi hili la kuruka ruka halitampa taabu sana. Tuangalie itakavyokuwa. Ah, sekunde 14 tu. Zamia mgunje sasa. Kuna mgunje sasa hapa, kipenga kimeshapulizwa na yeye anaingia kwenye zoezi hili la kuruka kamba. Bila shaka ataweza kumpita Isack ambaye ameruka kamba katika sekunde 14 tu. Amedumu sekunde 14 tu bwana Isack. Hapa anachokiona hapa ni bwana dakika moja sekunde 22, lakini bwana mgunje hajageuka, hajaweza kufanya style za aina yoyote. Kasi ya kamba inaongezeka. Dakika moja na sekunde 27 amfanya vizuri kabisa. Kasmir
sekunde hazimsubiri mtu, zenyewe zinayoyoma. Kasmiri anajaribu kwenda kwa zile style tofauti. Anageuka vizuri kabisa. Sekunde 14, sekunde 15 amemfuka bwana Isack hapo. Sekunde 16 jumla. Twende kwa 50 cent. Twende kwa Musa. Anakuja vizuri kabisa pale. Mageukia upande mmoja hapa. Twende Musa. Oh, sekunde 31 tu. Tunakuja kwenye mzunguko wa pili na mtaalamu wa kuruka kamba anaonyesha staili ambazo vijana wetu wanatakiwa kuzifuata katika kuruka kamba. Dhumuni la zoezi hili ni kufuatisha staili na si kudumu kwa muda mrefu zaidi. Tunakuja kwenye zamu ya subject. Yeah, ataweza kulala pale chini na kuweza kuruka kamba kwa staili ile? Yeah. Ah, no. Zamu ya Henry. Henry ataweza? Washindi watatu katika zoezi hili watapata kinga ya kutoonana na majaji. Anakuja Henry vizuri kabisa pale. Anatafuta namna ya kulala chini na kuweza kuruka. Henry. Bwana Isack, twende kazi. Tafuta staili ya kulala pale na kuruka. Hili zoezi la kulala chini na kuruka kamba huko na kupusha limekuwa gumu kidogo bwana Mgunje. Tuone kama pengine atafanya vizuri zaidi katika zoezi hili. Gunje. Pekini bwana Kasmini ataweza kukomboa jahazi. Achukue muda wake na kutafuta namna ya kulala chini na kuruka kamba. Asifanye mapepe. Anabonyea pale, anakuja chini chini, anajaribu. Ameruka kamba mara moja mara mbili. Ebwane, hii style ni tofauti bwana. No. Ameweza kuruka kamba kwa style ambayo inakaribia ile iliyoonyeshwa. Bwana Musa, twende kazi. Sana tafuta namna kumojia pale. No! Kama inapiga pale mkononi. Tunakuja kwenye mzunguko wa tatu. Na mtaalamu wa kuruka kamba anaonyesha staili ya kipekee hapa ambayo vijana wanatakiwa kuiga hii. No! Zamu ya subject inakuja hapa. Je, yeah, ataweza staili hii ambayo imeonyeshwa na bonyea pale chini kutafuta stance ya kutana nao? Zamu ya Henry. Henry naye anatafuta staili ya kubonyea na kupiga ile staili ambayo imeonyeshwa pale awali. Kuja chini bana bonyea. Staili zimekuwa ngumu kidogo hizi watazamaji. Sijui itakuwaje hapa bwana Isack. Tutafute staili hapa ya kuweza kuruka kamba. No! No! Mgunje. Kuja zambia Mgunje. Twende Mgunje. Anatafuta staili ya kuruka kamba. No! Karibia na staili ile. Zambia mwana Kasmiri nakuja vizuri kabisa hapa. Anaruka kwa mguu moja kisha anaruka kwa mguu wa pili. Sasa anatafuta staili ile ambayo imeonyeshwa awali. Je, ataweza au la? No! Hapana, nimekataa. Zambia Musa aka 50 cent tone kama yeye ataweza staili hizi. No! Hata kuruka. Mzunguko wa nne. Mtaalamu wa kupiga mazoezi. No, anaonyesha sana kasi ndani ya kuruka kamba. Sijui kama kuna mtu ataiweza hii lakini twende kazi. Zamu ya subject. Tuone hii sarakasi itakavyopigwa hapa. Subject anatafuta stance ya kuruka sarakasi ndani ya kamba hapa. La, maruka sarakasi vizuri kabisa pale lakini hakuweza kuruka kamba baada ya kuruka sarakasi. Ya! Bwana Henry. Ngoma sina wasindikiza bwana Henry sika mataweza kupiga sarakasi ndani ya kamba. Sijui itakuwaje hapa. Twende kazi. Tafuta timing pale. Tafuta timing. No! Bwana Isack. Isack twende kazi. Isack anaruka vizuri kabisa ile kamba, anaruka juu juu. Sasa tunatafuta staili timing ya kuweza kuruka hiyo sarakasi. Ndani ya kamba. Labda amejipiga chini pale. No, anaonekana kwa pengine ameumia mgongo. No. Anaonekana ameumia kidogo pale. No.
Simama mwe mgongo. Watu wa huduma ya kwanza wamekuja hapa kumkimbilia pengine kumsaidia. Vile alivyotua ametua. Ndivyo sivyo? Ah, simkanyage. Weka barafu pale mgongoni pale pengine itamsaidia katika kupunguza maumivu kidogo. Ah! Hili zoezi limekuwa gumu sana. Yuko katika maumivu ya hali ya juu sana. Zichike miguu, miguu zinichike. Bwana Isack yuko katika maumivu makali sana. Barafu ile dawa ndo nzuri ile. Kitu cha moto. Magumu sana ya leo. Zamu ya Mgunje sasa. Hatari ya mazoezi haya imeonekana kwa wazi. Mgunje anaruka kamba. No! Hakudiriki hata kuruka sarakasi. Si kama tumewatia waoga, si kama imekuwa vipi hapa. Zamu ya Kasmini sasa inakuja. Tafuta timing ya kuweza kuruka sarakasi pale, si kama tuweza kuiruka. Hapana. Zamu ya Musa aka 50 Cent. Kuruka sarakasi. 50 Cent. Wow, shindano kweli linahitaji ujasiri, maana kuruka kamba sio rahisi tunavyofikiria. Nataka nimpe Isack pole, maana ameumia kweli kweli. Ndo Dume challenge yenyewe hiyo. Mimi naona kama nikacheki jikoni mambo ya sosi nini. Usiondoke, baada ya mapumziko mafupi tutaona nani mshindi. Karibu tena mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Dume Challenge, kinacholetwa kwenu na condom ya Dume. Kabla mapumziko tuliwaona washindani wakifanya shindano la tatu ya siku hii ya leo. Hebu tuone ni nani ataenda kukutana na jopo la majaji. Hii round imekuwa ni ngumu sana kwa sababu jinsi ya kujudge ni zaidi ya muda tumliotumia, ni jitihada iliyotumika, upeo wa fikra mlioweka katika kujaribu kuiga wale wasanii wa kuruka ambao ni professional yao, yani wao ndio kazi yao ya kila siku. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimezingatiwa hapa. Musa, bahati mbaya kwako. Yeah, lakini bahati mbaya hata muda kwenye tukio la mwanzo kujikuhimili haikupo. Kwa hiyo Musa, utakuja kuona sisi majaji. Samjet, na kwa hali ya kawaida ingetokea labda uje tuone sisi majaji. Ile kutokana na kwamba ulipiga 360 yako ile, kuonyesha jitihada na kuchukua risk, maana ile ni dangerous. Na tumuona pale. Wewe utasameheka kutuona sisi majaji. Mgunje, kwa leo utatuona sisi majaji. Henry, zoezi ya kwanza ulifanya vizuri. Ila baada ya pale, kwa lazima tuonane katika judge council. Kasmia, ulijitahidi sana katika zoezi ya pili ile. Isack, kwenye hiyo zoezi ya kwanza ulikuwa na namba tatu. Kwenye hiyo zoezi namba nne, ndio ulikuwa unapata jiraha, si ndio? Nadhani kwamba kuweke jitihada ya kufanya ile, makimili jaibu ile nilikuwa ni wawili tu. Kutokana kwamba ulijitosa hivyo hivyo, nimeandika kwa hiyo kwamba huu ni ujasiri. Na hiyo ndio sababu pekee ambao Isack umepona kutuona, na Kasmia tutaonana kwenye judge council. Kazi kweli kweli. Musa, Kasmia na Henry wataenda kukutana na jopo la majaji. Wah. Ambapo mmoja hapo ataaga mashindano haya leo. Na hata ingia hapa White Sands, mimi nimekuja kuangalia jikoni. Mambo mazuri kweli, keki unavyoiona, chakula kizuri. Inasikitisha kwamba mmoja wa washindani wetu hata enjoy haya mambo. Hebu tuone majaji wana nini cha kusema.
Karibuni na hongereni, sio pole. Najua mpaka hapa mimi na hapo kila mtu hongera. Musa. Mambo? Asalama. Shwari. Namshukuru Mungu. 50. Namshukuru Mungu. Toka nimefika sijasikia hata ukirapi hata wimbo mmoja wa 50 cent. Mimi naanza kuhisi wewe unaitwa tu hivyo lakini muziki wako upendagi. Kweli au si kweli? Napenda. Anyway. Naam. Mambo vipi? Nikisema poa nakosea, yani mambo sio mazuri. Ah. Sijafanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kuwa happy. Lakini nabii nikubali tu. Nikubali hivyo. Tazme. Naam. Hivi wewe. Salama. Musa. Naam. Nakuona umekuja hapo kwa mara pili. Si ndio? Toko mingi wewe nimeona kabisa una improvement. Lakini sababu kwa hapa leo ni kwamba performance kwa jumla tu pengine hayakuwa mazuri sana kwako. Ah, tumeona kwenye piga vita baruti. Si ndio? Ulikuwa kuna bana subject. Ndio. Yeah. Kwa jumla nilikuwa watatu kati ya timu 4. Sikujisikia kama vile ulikuwa na support. Yaani niliona kama subject amechukua lead. Yaani yeye ndiye amechukua ameongoza. Nilikuwa nashindwa kuelewa yani support yako ilikuwa inatokana na wapi. Mimi singe sana. Nataka watu wenzangu wapate kuongea. Tunaangalia maendeleo yenu kuanzia mwanzo wa mashindano. Hadi hivi sasa. Kwa sio tu mchezo huu. Sawa. Yeah, sure. Quality za uongozi nimeziona sana. Lakini sasa hivi sijui kama ni kwa sababu hiyo inatokana na unafanya kazi na nani, kwa sababu kila wakati inakuwa inabadilika. Labda saa nyingine sio lazima wewe ndio uwe kiongozi, labda unaweza ukamwachia mtu mwingine nafasi akaweza kuongoza kile kitu ukamwamini na wewe ukawa nyuma na bado kile kitu kikafanikiwa. Kwa hiyo kuna uzuri wake. Na kuna ubaya wake vile vile. Kashmir, mimi nafurahishwa na wewe. Kuona siku ya kwanza, mpaka leo tulipokuja nawe unakuwa. Na unakuwa kwa kuwa wewe ni kijana, tatizo linakuja unakuwa wakati mwingine una haraka sana. Naam. Wakati mwingine unataka hiki kitu kimalizike, tatizo unakuwa na haraka sana. Lakini unaweza kupambana na mazingira ambayo unakutana nayo. Na ni mtu mwenye kusubutu sana. Hilo labda sibiu kwa sababu ya ujana. Kama mashindano yenyewe yanavyotakikana. Nyote ni mshafika mbele ya majaji mara mbili. Na nyote mna sifa ambazo zinakubalika. Lakini ni kwamba tunataka zile sifa uweze kuzimudu. Kuzishikilia, kuzingangania na kuziboresha. Hicho ndicho tunachotaka. Aise, kazi ya majaji ni kazi ngumu kweli kweli. Nashukuru kwamba sio jukumu langu. Mimi naandaa tu mazingira ya mashindani wetu ambao watapata raha ya White Sands. Baada ya mapumziko mafupi tutaona majaji wamefikia uamuzi gani. Usiondoke. Swali la wiki. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, wanajeshi walitumia kondom kufunika mitutu ya bunduki ili kuzuia uharibifu wa maji ya chumvi wakati wanajeshi walipoogelea kufika ufukweni. A. Kweli. B. Sio kweli. Jibu ni A. Kweli. Kondom zilitumika kulinda mitutu ya bunduki dhidi ya uharibifu wa maji ya bahari. Washindani watatu. Wawili wataingia hapa White Sands na kuenjoy mazingira haya. Mmoja ataaga mashindano haya. Hebu tukaone. Majaji wamefikia uamuzi gani? Kasmi. Kwenye hii piga baruti. Uweko nafsi yako kumsaidia mwenzio uko umepunguza sana kumsaidia eneo ambao ulishikwa na matokeo badala ya kuangalia mazingira yaliyopo. Katika kumchagulia kabisa wana shika hii. Nipata? Kumpa mawe. Hasu pala mushoni. Kanza kidogo baadaye ukawa unaangalia makopo. Uliacha kuchangia ukatoka pale. Kwa hiyo imisi kumbu ule ushirikiano pale ukasahau, ukawa umefocus na ushindi bila we kuchangia. Shanesu mpaka hapo? Imekukost. Musa, performance paka hapa mwisho hapa kusema kweli haiko nzuri. Imekukosti.
Henry, lack of consistency. Lakini atakaye aga ni Musa. Musa ni mwisho wa safari yako ya Duma Challenge. Tumefurahi sana kuwa na wewe. Nimeona maendeleo yako. Toka mwanzo mpaka unaingia kwenye Judges Council mara ya kwanza. Sifa ziko clear toka mwanzo tunazozitafuta sisi. Lakini bahati mbaya kweli into performance na vile tulivyosoma sisi kama majaji. Tumeona wenzako wana sifa zaidi pande hizi kuliko wewe. Hapa leo unaondoka sio kwa sababu hujafanya vizuri. Umefanya vizuri lakini kiwango chako kimefika hapo. Tumekuona ukipanda pole pole kila ukija kwenye challenge nyingine una improve. Kwa hiyo hiyo ni dalili nzuri kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kujifunza. Sasa hutaondoka hivi hivi. Utapata zawadi ambayo imetolewa na White Sands. Utapata siku mbili za kukaa White Sands wewe na mtu ambaye utamchagua bwana. Maelezo zaidi utapewa baadaye na sio leo, sio kaenda kuruka kwenye kitanda. Lakini utapata hiyo zawadi yako utakayopata. Ni football, yani chakula chote, yani kila kitu, yani wewe unakuja tuongojea na mizigo yako na mtu wako. Na mtu wako basi. Nashukuru sana kwa kuwepo. Nakushukuru kumjua mtu kama wewe katika challenge. Tunakutakia kila la heri kwa kwenda. Asante. Sijali, hii mwanangu ni game, usiogope. Au vipi? Kazeni buti. Au vipi? Jembe. Kuba. Aliyeaga Dume Challenge wiki hii ni Musa. Kwa kweli siwezi kusema najisikia vizuri au furaha, lakini yote hii ni challenge ya Dume Challenge. Kwa kweli mimi na kama nilivyozungumza kipindi kile naheshimu Dume Challenge. Na ni mashindano. Kwa kweli huwezi kufikiria kwamba ingekuwa hivi, lakini ndio hivyo imekuwa. Tunasikitika kumwaga Musa. Haikuwa bahati yake, lakini haya ndio hali ya mashindano. Wamebaki washindani saba na wote watakaa makao yao mapya ya White Sands iliyopo Mbezi, Dar es Salaam. Ningependa kuwashukuru White Sands kwa kumpa Musa complimentary. Japokuwa hatakaa hapa wakati wa shindano, atapata nafasi ya kukaa hapa baada ya shindano. Jiunge nasi wiki ijayo muda huu huu, wakati huu huu, stesheni hii hii, tukiendelea na shindano la kuburudisha la Dume Challenge. Siku mwema. Brand new yo. Halo? Safi bwana, hali vipi? Safi bwana, kwema? Tushapoa bwana. Bwana, vipi dada anaendelea? Podwa ni mankae. Bwana, Gigi au no kono? Tunaendelea vizuri. Sasa hivi tumebaki saba tu. Leo mwingine anatoka, sio natoka mimi. Bibi yuko vizuri lakini. Bibi anaendeleaje? Wiki ijayo katika Dume Challenge. Kwa mara nyingine tena, washirika watapambana na hofu yao kubwa watakapozama kwenye maji na kutakiwa kutoa mashine ya kupumulia ingali bado wapo ndani ya maji. Washirika wataonyesha mahiri wao kukimbia na kukwepa vizingiti huku wakihudumia katika mpambano wa mhudumu kabambe. Mwisho tutarudi darasani, lakini kwa staili nyingine kabisa, pale washiriki watakapofanyishwa mazoezi makali na kisha kutahiniwa kwa namna wasioitaraji. Na kama kawaida, washiriki watatu wenye maksi za chini zaidi wataenda kuonana na majaji na mmoja wao kuaga mashindano. Kwa haya na mengine mengi, usikose kuangalia Dume Challenge wiki ijayo.
Kumbuka, mwanaume wa kweli hutumia dume.